Hatutoki hapa leo tena, hata kesho tuko hapa. Amen. Tukikasirika hata hiyo wiki nyingine tuko hapa. Amen. Na kwa sababu sisi sasa ni wenyeji, tutaishi hapa. Pigia Yesu makofi. Yesu akawaambia, enendeni mkamwambie huyo mboya, tuko hapa leo, tuko hapa kesho na hata kesho kutwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka unipe dakika 5, alafu kisha baadaye nikuchape nyimbo mbili, nikuache ukunywe maji, tuonana hapa saa 10:30 tuchape hii maneno. Are you ready? Lakini mbele uko sawa? Yep. Uko sawa? Wakale mkisema maombi naomba, mnasema namna gani? Osoe. Osoe, osoe. Osoe, osoe. Osoe, osoe. Jesu negisowo. Osoe, osoe. Osoe, osoe. Osoe, osoe. Jesu negisowo. We, anatenda, anajibu, anaongea, yeye yuko hai. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. 2 Chronicles 15 verse 1. Na hii sauti inasema kwamba waambie Waisraeli, waambie watu wa Kabarnet ya kwamba Bwana yuko pamoja na nyinyi. I want to repeat again. Kitabu cha 2 Chronicles, sijui Kiswahili inaitwa namna gani, 15 verse 1, Mambo ya Nyakati ya Pili, inasema akamwambia, neno la Bwana likamshukia Asaria mwana wa Odedi kwamba enda uambie watu wa Kabarnet na watu wanayenisikiza, makondakta na madereva, waenyeji na wasiokuwa waenyeji, bora wana masikio wasikie leo ya kwamba Bwana yu pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Even your brothers wanaweza choka na wewe, hata watu wa kwenu wanaweza choka na wewe, hata government ya Uhuru Kenyatta inaweza choka na wewe, hata county government ya Mjuu inaweza ikachoka na wewe. Lakini sikiza habari njema. Yesu anasema jitie moyo na nguvu, maana mimi niliyokuumba niko pamoja na wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Niko hapa kukuambia, wakati umekwama, jina la Yesu linakuamua, linakuondoa kwenye matope. Niko hapa kukuambia, wakati ambapo umekufa moyo kabisa, wakati ambapo umeinua mikono juu, Yesu anashuka, anakushika mkono na unaondoka kwenye kifo. Nimekuja kutangaza, Bwana anakunusuru kutoka kwa mabaya, kutoka kwa kifo, kutoka kwa umaskini, kutoka kwa magonjwa, kutoka kwa shida, kutoka kwa madharau, kutoka kukanyagiwa chini. Bwana anakuinua. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninasema hii, I have experience of this. Nasema kitu ambacho ninajua. Huyo Otiso anayeongea, I was nothing. Nilikuwa mwizi, kwa napiga watu ngeta, nilikimbishwa na maaskari kuwawa, watu walinipandika jina wakasema nothing, watu wa kwetu wakasema huyu bure, mpaka baba yangu alinikataa, hata mama aliyenizaa alisema afadhali ningesaa mbwa kuliko kusaa kitu kama wewe. I was nothing. Mhubiri akatembea 2001 December, akahubiri injili, akasema kunayo Yesu anayetoa watu from nothing to something. Wapendwa, nikamkamata. Leo hii nina ushuhuda about huyo Yesu ambaye ninakuambia.
Aye. Mtagerera buya. Nilisikiaga wanasema namna hii. Eti ya kwamba Biblia inasema ati Mungu hutoa watu chini uwaketisha pamoja na wa. Unasikiaga hiyo kitu? Mimi nilikuwa nafikiri ni ndoto. Hata nisiende kule mbali. Jana asubuhi kabla nikuje hapa, nilikuwa kwa ofisi. PS alikuwa, nikaenda pale, nilituzwa asubuhi gold medal asubuhi saa 4 jana. Halo? Sasa nitakuonyesha kwa mapicha. Hata ukienda kwa Facebook yangu utaangalia jana saa 4 kamili nilikuwa nimetuzwa gold hapa meto. Mimi nafikiriaga ni wala Atlantic peke yake wanawekewa. Hata sisi wenye hatukusoma. By the way, I'm a graduate. Do you know that? I'm a PhD man. Kwa sababu kufika standard 3 that's not a joke. Sikuwa najua hata watu wa standard 3 wanaweza falishwa taji. Nasoma namna hii. Imefika wakati Bwana kuvalishe taji kwa maadui zako, kwa watu wa kwenu, kwa mji huu, kwa nchi ya Kenya. Bwana kuvalishe taji. You know why? Anasema yuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Last year, by the way, nilikana miaka miwili. Mwaka wa 2020 na mwaka wa 2021. No. Mwaka wa 2019 na mwaka wa 2020. Mwaka wa 2019 I was in Nairobi National, ile uwanja inaitwa Nyayo. Otiso, mtu wa standard 3, mtu wa Bosongo Mate Nyakoi bahari Ogembo. Kule chini, imagine I was kwa hiyo stadium. President amekaa huko, Ruto amekaa huko, au viongozi wengine wamekaa huko, watu wote wa Kenya wako pale. Otiso ninaimba lero ding ayakiawa ding. Otiso, the standard 3 man from Bosongo Mate Nyakoi bahari Ogembo. Mimi Jehova yuko pamoja na wewe. 2020 mbele ya president akikula, wakasema we like this guy called Otiso, tunampenda, and this time tunataka wakati president anakula huyu jamaa imbange. Wakati president wetu anaendelea kukula pale, nilikuwa mbele nikiimba wimbo ndindindi. Sasa akimesa ugali na yeye anasema ndindindi. The standard 3 man from Bosongo Mate Nyakoi. Amen. Sikiza hii. Hata kama walifuta jina lako kwa kitabu ya chama, ati wewe ulipagi, wewe ni maskini, nasema namna hii, watakupata to another level. Watakupata kwa another level. Amen. Nasema namna hii, hata kama huyo mwanaume alikupiga mateke, saa hii amepata kanini na anakuenjoy. Sikiza, usikufe moyo. Bwana ameshakuja. Anasema yuko pamoja na wewe. Aye. Napenda kikisimu, nisamehe. Lakini sikiza. Gole hii. Koche mege. Sikia. Hiyo imepotea. Wacha niseme na Kiswahili. Lakini mtoa huyu jamaa hapa, shetani ni muongo. Mtoa hapo, maana gari inaweza pita kwa makosa alafu atuletee shida hapa. Unajua shetani analetaka kitu kizuri kikukuja, analeta tension fulani. Muondoe pale, mweke pale. Niangalie hapa nikwambie. Nasema namna hii, wakati watu wote wamesahau hata jina lako, hata kwa hiyo ofisi yenye ulikuwa unafanya, hata kwa ile poma uliosaliwa, hata kwa wale watu mliolelewa pamoja nao, mpaka hata wamekusahau auko kwa network yao. Usijali, nina habari njema. Waliokusahau walifanya vizuri, maana wangeendelea kukukumbuka ungekwama pale. Ni vizuri walikusahau, Bwana atawafanya kukukumbuka. My brothers, baba alioa na wake kadhaa, na kuna mabrothers wangu wakubwa walinikimbisha nyumbani.
wakasema hatutaki kukuona. Sijui mnaitaje kwa Kiingereza, inaitwa bastard, lakini kwetu Kisii tunaita kerentane. Sasa sijui kikale mnaitaje yule mtoto mwenye amekuja na mama, anaitwaje? Ule mwenye amekuja na mama anaitwaje? Salwo. Ilo salwo. Sasa nilikuwa naita salwo. Nini? Ule mwenye amekuja na mtoto, yani mama amekuja na mtoto akaoleka hapo. Sasa ule mtoto mwenye si wa hiyo pomba lakini ameletwa, anaitwaje? Hiyo sasa, hiyo kwa Kiingereza anaitwa bastard. La kwenda kapke la kwani kapete. Hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo la kwani kapete. Hiyo kerentane. Kisii tunasema kerentane. Walikuwa nasema we kerentane toka hapa. Walikuwa nasema we la kwani toka hapa. Wewe ni mtoto wa town. Wewe ni mtoto wa kuletwa hapa. Bana, nilikuwa maskini sana. Nikawaambia sikiza, hata kama nitakataliwa, kuna mmoja ananipenda, hiyo inanitia moyo. Wakasema kwenda huko na Mungu wako, kwenda huko Shetani. Na mimi nikawaambia najua mimi si Shetani, nyinyi mnayoongea ndio mnatumiwa na Shetani. Wakanifukuza na aibu. Wakati huo baba yangu amekufa, anashikwa. Mimi wananikimbisha, nikatoroka, maana sometimes kutoroka ni hekima. Nikachomoka nikaenda. After 2 years, I was the first person kuendesha gari kuja nyumbani. Waliuliza huyu mwizi, huyu la kwani tete, alitoa wapi gari? Alitoa wapi gari? Wakinyamaza nikakuja na gari nyingine. Wakasema mwizi, nikaleta ya 3. Wakasema Shetani, nikaleta ya 4. Wakasema ashindwe, nikaleta ya 5. Wakasema maajabu, ya 6. Wakanyamaza, ya 7. Wakafungua macho, ya 9, 10, 11 mpaka 13. Wakasema kuna Mungu mbinguni.